Hii proti iko na sheria. Hii proti iko na sheria. Proti gani? Proti gani? Hii proti umekomboa nyumba peke yako. Wacha nikuulize. Unajua hii nyumba yako iko hapa kwa stairs hapa chini. Hapa chini hapa. Na huku sheria ya kwanza hii proti. Unalala hapa chini. Kuna mwanaume zaidi ya moja anakaa kwa nyumba. Unalala hapa chini. Ndio ilikuwa kwa kwetu. Ilikuwa kwa kwetu. Iko. Subscribe to Munari. Comment. Unachoka. My new apartment. Iko. Maiku wako. Huyu mtu analala hapa chini, sisi tunapaa kwa juu. Acha nikwambie. Siku nyingine tena niona umeona. Siku gani nyingine? Wanatoka hapa. Hapa. Wewe toka. Na kwanza hii rent mwezi kalipa wewe. Kujalipa rent hii. Wewe unakwambia landlord. Talipa hii. Yaje kama unaambia mtu anafanya kazi yangu. Unaambia mtu landlord anafanya kazi yangu. Una condition za mwenyewe. I'm going to go to the house.